baba alirudi amelewa, wakaanza kugombana. Baada ya muda nikasikia kipigo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, na wewe unazidi kuwa bora zaidi. Na ndo maana nataka nisome ili niweze kujitegemea mwenyewe. Na kuamini sana. Yule mzee ameuza mashamba yake ha matatu. Anataka kuongeza mke wa tatu. Kama Ali atakuja kukutolea mahali, Amina ataendelea na shule. Mbona kwa kinyume na tulivyokubaliana? Siwezi tena kuendelea kukusaidia changamoto yako. Mbona ngapi nakusaidia shida zako wewe? Unaamini kupitia masomo yangu naweza kwa kitu chochote ninachotaka? Nitapigana kuzipata pesa kwa ajili ya matibabu ya mama. Kwani hakuna mwingine wa kufanikisha hili. Sifariki mpaka mniletee kijukuu. Wewe unafikiri sisi tuna watoto? Au kwa wewe somo ni tatizo? Yaani sijui ni kitu gani kiliingia kati yetu na kuharibu ndoto ya timu yetu. Naogopa kupoteza mama yangu. Tushapoteza kila kitu. Angalau tusipoteze urafiki wetu. Hizo shule ndio zinawapenda upumbavu na ujinga. Ndio maana mwisho wa siku mmeishia kupata mimba na maradhi mbalimbali. Kama wewe ni baba wa familia yako, basi serikali ni baba wa taifa zima. Ali na waziri bado hawajarudi. Kizungu kinaenda na maji.